Je, mtazamaji, umewahi kufikiria kuhusu dhiki anayopitia mtu akipigwa risasi? Basi msichana mmoja huko Korogocho hapa Nairobi ameishi na risasi kwa miaka mitano mwilini kutokana na ukosefu wa fedha, na kwa sababu hiyo anashinda kitandani. Dadaye mwathiriwa huyo alimsimulia jaji mkuu matatizo anayopitia hapo jana. Hamza Yusuf alimtembelea na kutuandalia taarifa ifuatayo. Hotaliami turudisha nyuma. Tukienda kotini tunaambiwa kila Friday, tunaambiwa kujeni next Friday, mpaka imekuwa mwaka ine saa hii. Ni kilio cha Zaitun Mohamed Ali mbele ya jaji mkuu William Mtunga alipokuwa na wakazi wa Korogocho wakati wa hotuba yake ya mwisho. Tulipofika kwa makazi yake tulipata msichana huyo kitandani kabla ya tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2012. Hii ndio picha ya Fartun Mohamed Ali Buheri wa afya. Siku ya tukio, msichana huyo aliandamana na mamake mzazi kwenye soko asijue kitakachomkumba. Msichana huko jana bila kurudisha hivyo nataka kunyang'anya simu, msichana akaanza kurusha. Yule akarusha, kijana amejitoa hiki kitu hiyo bunduki yake, akaanza kushuta hapa, msichana akaanguka. Tangu Fartun kupigwa risasi akawa mlemavu, na si hayo tu, sehemu kubwa ya mwili yake imekufa ganzi. Kwa mjibu wa dadake, familia hii haina mbele wala nyuma, kwani kati ya watoto wanne hakuna aliyeajiriwa na wote wanategemea mama mzazi. Niko nayo inatuma tu ndani ya moyo, kwa sababu si tuna adres, msichana ndio ana miaka kitana, bullet iko kwa mwili. Haya, uko na wakili? Mimi sina wakili, wakili yangu ni Allah. Nilijaribu kuzungumza na Fartun lakini alikuwa taabani, hakuweza kujieleza kutokana na hali yake. Saa hii ameza kakoi kitanda, anataka kitu kusema mpaka yani atujui. Sasa sisi wote inabidi tu tunaangaliana tu, kila mtu analia, hatujui kenye anasema, anataka kusema kitu mpaka anajigonga kwa kichwa. Familia hiyo inasubiri yeyote atakayejitokeza, japo tuliarifiwa alipokea simu kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, ni majonzi ya zaidi ya miaka mitano. Kinachompa mzongo wa mawazo zaidi ni kila anapoona jamaa aliyesababisha maisha yake katika hali hii akitembea uhuru. Hamza Yusuf, KTN News, Nairobi.